Mtazamaji, ni maafisa wale wa polisi wanaendelea kushika doria kote nchini wakati ambapo kinara wa muungano wa Azimio Lumoja Raila Odinga anatarajiwa kufanya maandamano makubwa kote nchini wakati wote kuanzia hivi sasa. Makataa ya Odinga aliyopea serikali ya Rais William Samoei Ruto yalitamatika usiku wa kuamkia leo wakati ambapo Odinga anaendelea kusisitiza kwamba lazima servers zivunguliwe. Hali hii ya Odinga kufanya maandamano huenda ikalemaza shughuli za serikali vile vile shughuli za biashara. Odinga hapo awali alikuwa ametaja kwamba mtambui Rais William Samoei Ruto kama mkuu wa nchi kwa sababu anaamini hakushinda kihalali. Ni baada ya mtoa taarifa mmoja kumfichulia Odinga kwamba yeye ndiye alishinda uchaguzi, na Odinga kuamini kwamba Chebukati akishirikiana na Ruto waliweza kumuibia ushindi wake. Hata hivyo, viongozi wa Azimio Lumoja hapo jana waliweza kukiri kwamba wataongoza wafuasi wao katika ahadi ikulu ya Statehouse hapa jijini Nairobi ili kuchukua ushindi wao. Odinga vilevile alimweza kumtumu Rais William Samoei Ruto kwa kuwapa Wakenya ahadi na sera za uongo wakati wa kampeni ambazo sasa hivi zimewashinda kutekeleza. Vilevile aliweza kusema kwamba serikali hii inafanya matumizi mabaya ya fedha za umma kutoka ambazo zinatolewa kama ushuru kutoka kwa wananchi, swala ambalo amesema kwamba hayawezi kulialao hadi pale ambapo watahakisha kwamba Wakenya wameweza kupata uhuru wao. Ndizo taarifa za hivi sasa, na kwa nini njema tukio mingine zaidi, hii ni Iran Digital. Zidi kusubscribe hapa ndipo nyumbani, kituo number 1 kote nchini kwa habari.